Yo yo, ni wajake. Leo nimekuja kuogerea movie ya mapenzi ya Night a Million. Na Starling ni yako dena omoch. Producer Denzel, huku ni wapi? Sijasoya bit serious wewe. Leo nataka ya husuni, turie kidogo. Washa kusubaa wewe tuendere. Leo sina furaha, leo lazima niseme ukweli. Omoch, nimekuja kukupacha 411. Ulikuja kuact Hollywood ya mapenzi Kenya. Makosa ulifanya ni kushagua kode Madam Boss. Na huku muabia ni kuact na act. Makosa kubwa ulifanya. Uko haya wasugu wajifanya you are relatives. Wakamrola achio. Ata heri ugeniita mimi unipe mia biri. Ulifanya mpaka Gutita atumie savings zake sote. Aka haya dege diyo atutiche. Na aka haya girlfriend. Kitu ya maana ulifanya ni ulikuja na mabaradhi. Usuri Talents Creative alitoa content nayo na ikatled. Mulituticha na wedding ya Only for the Invites. Mukakata tukule mushere. Huwezi kila engina. Huwezi kila engina. Rakini hata we yako there. Ni mutu urikosa huku Kenya. Hata heli ugeni consort. Ni kupe ex wagu Steve Osimbo boy. Bola usiku sesa mido. Ama producer ndio na mode. Niko na mode. Producer ni dale kia lwebo. Na hii goma inaripo na maikisoni. Na ikikosa kutrade hata ni. Ebu nipe mia ya fea. Denzel.